Lakini wakajitokeza wawili wakaniomba msamaha. Nikawa najiuliza, mimi kila siku huwa naomba msamaha kwa Mungu. Na ile sala ya kuomba utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe wengine. Nikaona hawa waliokuja kuniomba msamaha na kutoa kweli kutoka kwenye dhamira yao, nisipowasamehe nitabaki na maumivu makubwa kwenye moyo wangu. Niliamua nikawasamehe, ambao ni Mheshimiwa January Makamba pamoja na Ngereja. Waliomba msamaha, wakanigusa, nikasema hawa ni vijana, wamekosea na wamekiri makosa yao. I should forgive them. Na niliwasamehe na kusahau.